Today I found out that Yesu ni Mluya. Ati unasemaje? Yesu ni Mluya. Ati Yesu akona beef. Hapana wala. We are ready to die. I'm ready to take the bullet. A few moments later. Allah! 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 William, eh? Nasikia hii Monday ni holiday. Si ukweli. Kwani babu uliairisha holiday? Hapana wana. So tuseme hii Monday itaitwa Maandamano Day. Wewe unajuaje? Si baba alitangaza. Baba ya nani? Wewe una baba kwenu? Continue. Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba. Wewe umekosa baba ya kwako. Mimi naona rigijia kituma askari wa mwage tia gas. Ulisikia wapi? It is true. Anaongea ukweli. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Baba. Eh? Umesikia Rigijia amesema atamwaga tear gas? Sina uoga. Mimi kama tear gas itakuwa hapo, huwezi niona hapo. Hiyo si mbaya. Na ujue hata kama zitakuja wafuazi wa baba watafika kwa fujo. Mimi ninawaambia watajua hawajui. Ati unasemaje? Watajua hawajui. Kwenda mbali sana wewe mjinga sana. Watu wawache mchezo bana. Na atatuambia kitu. Continue. Wako na makende mbili kama ya baba. Hey! Tafadhali, tuheshimiane. We, William. Eh? Si ufungulia watu wazimio sava watulie. Kwa sasa, sisi tunaendelea na kufungua uchumi. Fungua sava! Hakuna. Wafungua sava! Sava ilifunguliwa zamani. Mbona wamefunga sava? Wafungua sava! Nimemwambia mtu ya kitendawili. Asisumbue mimi na mambo ya masaba. Continue. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua masaba. Yeye kwa sababu wako na nafasi mingi aende afanye hiyo kazi ya kufungua masaba. Awachane mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua masaba? Si wafungulie tu waone chenye wanataka. Jameni hiyo sitafanya. Niko sure ukikataa kufungua sava, maandamano itaendelea. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? Lakini mimi najua utawafungulia tu. Kwani mimi ni wazimu? Hapana, lakini mimi naona mkae na baba msolve hii issue yenu once. Haiwezekani. It is not possible. Imagine inawezekana. Really? Yeah. Ama baba kuna shida mkikutana na William? Hakuna shida. Na ujue hata ukipiga kelele. Eh? Mambo ya handshake hakuna. Heshima mzee. Rigiji hata ukikatana najua William ataongea na baba. Si itakuwa hiyo ni ujinga. Tuko tayari. Ati nini? Kushirikiana na viongozi wote wa taifa letu la Kenya. Wale wa serikali, wale wa upinzani, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. We, nabii. Eh? Ai, imekuwaje ukakubali leo kuitwa nabii? But huwa ukai mtu wa kanisa wewe. Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Iyo ni uwango. We mama uvuge mdomo yako. Nimeamini we ni nabii. Hadi apostle anakusupport. Mimi siigi kwa politics. Ulisikia nikisupporti nani? Si umesupporti nabii Ruto saa hii. Mimi? Si ndio. We ogea ujiga yako sinete hiyo. Apostle, kwana ujui jokes? Haelewi. Wilina Rigiji. Kuna kitu inanishangaza. What is the problem? Hata siamini ni juzi tu tulikuwa tunalalamika juu ya serikali ya Uhuru. Sasa. Ehe. Mtawezana na hii ya hasla kweli? Hiyo itakuwa tricky kiasi, but niko na plan. Ehe. Unaonaje mimi nitafute pahali mkae na baba msolve issue yenu once? Haiwezekani. It is not possible. Imagine inawezekana. Really? Yeah. Ama baba kuna shida mkikutana pahali kama Verona Hotel mkae muongee. Hakuna shida. Sahau mambo ya handshake. Ati unasemaje? Sahau mambo ya handshake. Kwenda mbali sana wewe mjinga sana. William, hakuna mwenye ameongelea handshake. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Ama hukuwa tayari kukutana na baba?
niko tayari. Na wewe Rigiji utakuja na nani hapa Verona Hotel? Mheshimiwa Alice Wahome, Wazis Kuria, Meru wa Maua, Didi Nyoro, Irungu Kangata. Amehesabu wale lakini amewacha Raila wapi? Wewe tutakuwa hapo na wewe. Today I found out that Yesu ni Mluya. Ati unasemaje? Yesu ni Mluya. Haiwezekani kitu kama hiyo. Mimi ni Yesu. Nini? Mimi ni Yesu. Wacha kudanganya watu. Yesu mimi. Mimi ni Yesu. Niliyekuwa. Na niliyekuweko. We ogea ujiga yako sinete hiyo. Aposta uamini Yesu ni Mluya. Haiwezekani kitu kama hiyo. Mimi ni Nabii Benjamin. Continue. Mke wa Yesu. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Wili kumbe Yesu anatoka huko Bungoma. Hata juzi nilisoma kwa gazeti. Na ni yule Yesu wa Bible kweli? Haiwezekani. It is not possible. Na to make the matter worse, yule Yesu ako na bibi. That is what shocked me. Si Yesu wangu, Yesu ni wa kila mtu, hata ni wako pia. Wewe mama uvuge mdomo yako. Apostle uheshimu bibi wa Yesu. Hii ni takataka gani hii? Mbona muamini hata huyu ni Yesu? Hata ukiona kimwili yake, ni maziwa amekunywa mingi na ujinga mingi kwa kichwa. Ati Yesu ako na bibi? Hapana bwana. Hii shida yote mimi nalaumu Uhuru. Makosa yangu mimi ni nini? After wewe kuritaa tu hivi, Yesu akajitokeza. Labda mimi ndio nilifanya makosa. Ama ni siku za mwisho? Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Na wewe Rigiji, unaona tufanyie nini huyu Yesu wa Tongaren? Wacha tu ende pale kwa container iko hapa hili tumpigie risasi hapo. Hapana jaribu. Wewe hatuwezi uwa Yesu. Msiuwe. Kimeuma. Wacha tu atupwe pahali, muachane na yeye. Songo huko. Sijui nini lituma kwako. What do you mean? Nini sifanye? Nime Songo huko utafanya nitapike. Kuna umesikia nanuka? Siku yako mwisho kuoge ilikuwa nini? Ah, si nimeoga juzi nikienda tao. Enda uoge sasa hiyo acha kunuka kama kondo. Ah, bibi acha kuoga. Sitaoga kesho. Kesho? Jana uliniambia hivyo na hata ukuoga. Ah, si ni sawa but si unakumbuka maji hiyo plot yetu ni baridi ndio maana si kuoga jioni ya kesho. Idea. Tuende kwa swimming pool ya maji moto leo. Kwani huko kuna swimming pool ya maji moto? Yeah, pale Verona Hotel swimming pool yao huwa ya maji moto. Ah, hiyo ni poa. Twende. Ah, nilijua tu utapenda.